Jina langu naitwa Seferini Sumuni, kaimu mganga mkuu wa wilaya Misungwi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufunga mafunzo haya ambayo yamefanyika kwa muda wa siku tano, yakihusisha vituo 20 na watoa huduma 24. Kwetu sisi tunaona kama ni fursa, kwa sababu ni fursa. Haya mafunzo hayakuwepo kati ya hawakuweza kupata watumishi hao, sana sana waganga ambao walikuwa wamepungukiwa baadhi ya skills, kwamba alisoma shuleni lakini muda umepita ni mrefu, na vile vile kuna mambo ambayo yanazidi kubadilika. Hivyo tunaona mafunzo haya yanaweza kaboresha huduma zetu, hasa hasa huduma za kina mama na watoto, ambao imekuwa ni changamoto, imekuwa ni shida kidogo. Sasa tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya, kwa vituo ambavyo tumeanza navyo, watabadilika na huduma zitakazotolewa, kizingatia kwamba wamepewa vile vile vifaa vya kutendea kazi ambavyo vile vile tulikuwa tumepungukiwa katika vituo vyetu vya huduma. Hivyo tunaendelea kuwaomba wafadhili wetu, wadau, waendelee kutusaidia katika vituo ambavyo vimebaki, kiwezekana vituo vyote vipate mafunzo haya, na imani tutakwenda kuboresha huduma za kina mama na watoto katika wilaya yetu, na tunaweza tukapunguza hata vifo vyao vya watoto ambavyo vimekuwa vinasababishwa na mapungufu ambayo yamekuwepo katika uelewa wa watenda huduma wetu.